Ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya, mtulivu wa hali na mchache wa maneno. Hujambo na karibu katika habari zetu za Vibrant FM awamu ya saa moja asubuhi. Nikiwa pia na matumaini ya kwamba siku yako imekuanzia vyema na inakuendea vyema ikiwa na wingi wa baraka. Hivi leo ni tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Msomaji wako wa habari ni mimi Michael Amunga, kijana wa milimani. Hali ya kisiasa nchini inaendelea kuchukua sura mpya, huku viongozi wakuu wakizidi kurushiana cheche za maneno hadharani. Mvutano huu umeonekana wazi kati ya Rais William Ruto na baadhi ya viongozi wa upinzani, ambapo kila upande unaonekana kujizatiti kisiasa, huku ukirusha lawama nzito kwa mwenzake. Akizungumza katika ziara yake ya hivi karibuni maeneo ya magharibi mwa nchi, Rais Ruto aliwakosoa vikali viongozi wa upinzani, akiwatuhumu kwa kueneza siasa za chuki kupinga juhudi za maendeleo. Rais alisisitiza kuwa serikali yake imejikita katika kuwaletea wananchi maendeleo badala ya siasa za matusi. Hata hivyo, viongozi wa upinzani hawakusita kujibu mapigo. Wakiongozwa na vinara wao walimshambulia rais kwa maneno makali, wakidai kuwa serikali imepuuza ahadi zake kwa wananchi, huku wakitumia lugha kali kuonyesha kutoridhishwa kwao. Baadhi ya viongozi hao walielezea kuwa kauli ya rais ni za kejeli zisizo na msingi, wakiongeza kuwa hawataogopa kukosoa serikali pale wanapoona mapungufu. Wachambuzi wa masuala ya siasa wanaonya kuwa mwelekeo huu wa matusi na mashambulizi ya maneno unaweza kuongeza joto la kisiasa nchini, hasa tunapokaribia kipindi cha siasa kali zaidi. Wananchi kwa upande wao wamegawanyika, wako wanaunga mkono msimamo wa serikali huku wengine wakisimama na upinzani. Hali inazidi kuchochea mjadala mkali mtandaoni na kwenye mikutano ya hadhara. Je, vita hii ya maneno itaendelea au viongozi watapata suluhu ya kupunguza jazba za kisiasa? Ungana nasi katika uchambuzi wa siasa kila siku usiku, ambapo tunakuwa mubashara ili uweze kuelewa yanayojiri. Jina langu ni Michael Amunga, kijana wa milimani.